Mjumbe wa halmashauri ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ndugu Ahmed Misanga, amewasihi waumini wa dini mbalimbali kuhakikisha wanashiriki vyema katika uchaguzi mkuu utakaofanyika baadaye mwaka huu na kulinda na kudumisha amani nchini. Amesema hayo alipokuwa kwenye tamasha la dini ya Kiislamu lililofanyika kata Ihanja, wilaya Ikungi, mkoani Singida, na kukutanisha waumini wa dini hiyo zaidi ya 1800 kutoka mikoa yote nchini. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ndugu zangu, lazima tukashiriki uchaguzi. Waislamu tusijiweke nyuma katika kwenda kushiriki uchaguzi mkuu wa Tanzania. Uchaguzi huu ndio unaenda kutuletea sisi viongozi bora na kutuondolea viongozi wa batilifu. Tunataka viongozi watakaokuwa na utu na kujali utanzania wetu na kujali amani ya nchi yetu, udugu wetu na upendo kati yetu. Viongozi watakaoenda kujali dini zetu, viongozi watakaokwenda kutusaidia sisi kujijenga kiuchumi, viongozi watakaoenda kutusaidia sisi kudumisha amani ya taifa letu. Umoja wetu huu tumefundishwa ndani ya Qur'an, lakini pia katika taifa letu viongozi wetu wanapita kila sehemu wakinadi amani, wakinadi umoja wa Tanzania, wakinadi tusibaguane, sisi sote ni ndugu, sote ni wa Tanzania. Lazima tushikamane taifa letu, tulinde amani ya taifa letu, tuendelee kupendana na tutakiane mema katika maendeleo. Haya yote leo tumekaa katika jitimai iliyotuunganisha sisi karibia Waislamu 1800. Tupo hapa mtaa wa Chungu, kata Ihanja, wilaya ya Ikungi. Tupo hapa mkoa wa Singida. Tupo hapa tumekaa kwa amani kwa sababu taifa letu tumedumisha amani iliyopo, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Hebu tupate picha. Leo tungekuwa na vurugu, ndugu zangu, tungekuwa katika mapiganyiko na kila kitu kama mataifa mengine, hatungeweza kukaa hapa kwa amani kama tulivyokaa. Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi sana ndugu zangu, twende tukashiriki uchaguzi kwa amani. Tusiige mataifa mengine wanaofanya vurugu katika uchaguzi. Sisi wa Tanzania tukadumisha amani katika chaguzi zetu, na tukiamini kwamba mtaenda nyie wananchi kutuleteeni viongozi bora katika jamii yetu, na tunaamini sote tutaenda kumpigia kura rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mimi ni balozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi ni balozi wake, iwe usiku iwe mchana, na nitakaposimamishwa mahala popote nitamsemea Mama Samia Suluhu Hassan kwamba ni rais aliyethubutu na ni rais anayefaa katika uongozi wetu wa taifa letu, kwa sababu ametekeleza miradi mikubwa na tumeyaona sisi kwa macho yetu. Amejenga uchumi wa taifa letu, amejenga utalii, amedumisha amani katika taifa letu, na amani ndio kitu kikubwa, kwa sababu mlinzi wa amani Tanzania namba moja ni Mama Samia Suluhu Hassan, amiri jeshi mkuu, na sisi lazima tumuunge mkono katika jambo lake ya kwenda kumrejesha tena katika uongozi wa taifa hili la Tanzania, awe rais wetu 2025-2030. Na wasihi ndugu zangu, tuwe mabalozi wa amani katika taifa hili. Leo kina mama hao wanakaa hapa, wamekuja Singida kutoka Zanzibar, kutoka Pemba, kutoka Tanga, kutoka Mwanza, Kigoma, wapo hapa kwa sababu wana uhakika nyumbani kwao kuna amani. Kwa majina mimi naitwa Yusuf Nicholas Kambale, ni amiri wa kamati ya kueneza Uislamu kutoka mkoa wa Rukwa. Sisi ni wa Tanzania na ile ni haki ya kikatiba, sababu kila Mtanzania aliyeko ndani ya nchi ya Tanzania lazima awe chini ya toa ya katiba.
na katiba sio msahafu. Makubaliano na sisi kama jamii tuendeshwe hivyo. Kwa hiyo uchaguzi ni jambo moja la muhimu sana, kwa sababu wewe una haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa uchaguzi unapofika huna alternative wewe, ima kugomea uchaguzi au kubeza uchaguzi. Unapaswa kuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ndio katiba ambayo iko chini, tunaitii chini iko juu yetu. Sasa ukihalifu pale, wewe umehalifu hata amri za Mwenyezi Mungu. Sababu hapa duniani ni binadamu wenzetu, Mwenyezi Mungu anasema amewafadhilisha wengine, baadhi ya wengine. Kwa wanapopewa uongozi wengine wale wamefadhilisha na wengine tuongozwe, tumewekwa chini. Sio hatuko mbinguni. Huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukihalifu umehalifu utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa napenda niwaambie Waislamu wote au hata wasiokuwa Waislamu, jamani, uchaguzi kwenda kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania. Tutoke tupambane tukamchague kiongozi yule tunayemtaka, kwa sababu ni haki yetu kuongozwa, hatutaweza kujiongoza mwenyewe. Kwa hiyo tutoke tukamchague kiongozi yule tunayemtaka. Naitwa Muhammad Ali Kawanga, na sisi hatupo nje. Sisi ni raia wa nchi hii, ni raia kama wa raia wengine. Tunayo haki ya kuhamasisha ndugu zetu Waislamu popote walipo wachague kiongozi mwadilifu ambaye anawatizama Watanzania wote kama ndugu, hawana ubaguzi. Kwa sababu katika dini yetu hatuhitaji kupendelewa, tunachohitajia ni kufanyiwa uadilifu. Tumejipanga kuhamasisha Waislamu washiriki uchaguzi, lakini pia washiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za kiuongozi. Sababu sisi tunaamini Waislamu ni waadilifu, kwa sababu wao wana muongozo kuwa hawatakiwi kuonea wala kuonewa.